نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, watukufu wa Islam, usiku wa nafsi bitakwa Allah Ta'ala, na usia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu yujibu lkhuluda fi ljanna, kunamwajibisha mtu kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu: hakika ninyi mumekuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu muna kielelezo chema kwa yule ambaye anamtarajia Mola na siku ya mwisho, kisha akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia maneno haya matukufu, na ndipo tunapopata maudhui yetu ya leo inayotuambia chunga hadhi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Chunga hadhi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wa viumbe ambaye Mwenyezi Mungu kwa chaguo lake kamfadhilisha kwa viumbe wote pamoja. Tunapojua katika viumbe walobora ni mitume wa Mwenyezi Mungu, na katika hao mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanya watano wakiwa ni bora zaidi, na katika hao watano akamfanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye mbora wao. Katika watano ulul azm tuko na Nuh na Ibrahim na Musa na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mbora wao. Sasa basi, hapana budi sisi ili tutambue cheo chake zaidi, kwanza ni kuhakikisha kwamba tumempa heshima ya hali ya juu na kumfuata yeye Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mambo tuliyoambiwa kuhusu yeye ili kwetu sisi tumtambue, neno hili tu Mwenyezi Mungu kusema kuwa azizun alayhi ma alimtum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, anachukulia uzito yale ambayo yanatufungua sisi. Yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam ana hamu juu yetu, na kwa waumini ni mpole tena mwenye huruma. Mtume huyu ndiye aliyesema kwamba mimi ana sayyidu waladi Adam,
mimi ndiye mbora mwana bora wa Adam, lakini sijifakhiri. Sasa kwa maneno haya alitwambia Mwenyezi Mungu na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo utaona hata kitabu kilichokuja, kitabu cha mwisho ambacho kimekuwa ni muhaini na nale, kimebeba yote yaliyoko katika vitabu vilivyotangulia na kikahukumu yote. Vile vile umma umekuja, umma baada ya umma, lakini umma bora ukawa ni umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa ubora wake alionao, na ndipo hata tukawa wa mwisho kuja katika ulimwengu, lakini tukapewa nafasi ya ubora kuwa ni wa kwanza kuingia peponi katika umma. Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye ni wa kwanza kuingia katika pepo na ummati wake ni umma wa kwanza kuingia peponi. Sasa Mwenyezi Mungu akatwambia maneno haya matukufu kutueleza tumtambue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili kiliwe ni kielelezo chema kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfanya mtume kuwa ni bora, na mtume mwenyewe akatwambia maneno yake kuwa faman raqiba an sunnati falaysa minni, yeyote ambaye atakwenda kombo na sunna yangu huyo si katika mimi. Ina maana yoyote ambaye hataiga yale ambayo mimi ndiyo niko nayo, hayuko na mimi mtu kama huyo. Kwa hivyo tuichunge hadhi ya mtume vile alivyokuwa hai na baada ya kuondoka kwake katika ulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam heshima yake iko vile vile. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika heshima yake aliyetaka, alikuwa hataki kuja kufanyiwa idhi kaburi yake. Akawahi kusema katika maneno yake, kama anavyotueleza Abu Huraira radhiyallahu anhu, faqal, akasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, la taj'alu buyutakum kubura, musiyafanye majumba yenu kuwa makaburi. Na majumba hayafanye makaburi kwa sababu makaburi, walio makaburini hawaswali tayari, wale wangojea hisabu yao na malipo yao, hakuna kingine. Lakini sisi tulio katika ulimwengu, sisi tulio katika majumba, sisi twafaa majumba yetu tusiyafanye makaburi, tuswalini ndani ya majumba yetu. Ndio maana ya hii hadithi, msiyafanye majumba yenu makaburi, la taj'alu buyutakum kubura wala taj'alu qabri idan, wala msiyekee kaburi yangu siku maalumi, siku ya Idi, kuwa ina siku ya sherehe kaburi yangu musifanyie hivyo. Haya ni maneno yake bwana huyu mtukufu kwa walimwengu wote. Kisha akasema wasallu alayhi, na uniswalie mimi. Kama tunavyojua kumswalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, tunapokuwa nje ya swala na tunapokuwa ndani ya swala, tumefunzwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kumswalia. Na kama alivyoulizwa kaifa nusalli alayka, vipi tukuswalie, akasema qulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahim wa ala ali ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Hii ni moja kati ya nyi
riwaya zilizokuja kuhusu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akasema maneno haya kwamba niswalieni, fa inna salatakum, hakika swala zenu kuniswalia mimi, tablughuni, hunifikia, haithu kuntu, pale mimi, haithu kuntu, pale mulipo, munaponiswalia, swala zenu hunifikia. Haya ni maneno ya Mtume kama yalivyopokewa katika Sunani Abi Daud bisanadi hasan, kwa sanadi ambayo ni mzuri. Sasa hili ni moja, tumetaja kwamba ataja mwenyewe Mtume kuwa asiwekewe idi katika kaburi yake. Ali bin Hussein bin Ali bin Abi Talib aelezea kisa, wakati Mtume ashakufa na kaburi yake lipo katika nyumba ya Bi Aisha, wakati nyumba ya Bi Aisha imeanza kutoboka toboka, asema alikuja mtu akapenya katika tundu ya ile nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kile chumba, fiha kaburu nabii sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadkhulaha, akaingia, fayadlu, akawa anaomba. Alipokuwa na hali kama hii, huyu bwana mjukuu wa Ali bin Abi Talib akamwendea akamwambia, ala uhadithukum hadithan, si wazungumzi nyinyi hadithi, ambayo samitu min abi an jaddi, nimesikia kutoka kwa babangu, naye babangu akipokea kwa babu yangu. Akamweleza akamwambia, kwa nini nieleze? Huyu bwana akamweleza Ali bin Hussein, akamsomea makala kwamba Mtume amesema. Huyu bwana alisema kuwa amemsikia Mtume, yani Ali bin Abi Talib ndiye alimsikia Mtume. Akamwelezea Hussein, na Hussein alimwelezea mwanawe kwamba, la tattakhidhu qabri eidan, musiiwekee kaburi yangu idi, wala buyutakum kubura, wala majumba yenu musiyafanye makaburi, fa inna taslimakum, hakika salamu zenu munazozitolea, la yabluguni, hunifikia mimi, aina kuntum, popote pale ninyi mulipo. Haya ndiyo yaliyokuja kuhusu kufanya sherehe kwa ajili ya kwenda katika kaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. In kana hadha an-nabi fa kaifa bi kuburi ghayri an-nabi, ikiwa hii ni kaburi ya Mtume, fa kaifa bi kuburi ghayri al-anbiya, itakuwaje kwa makaburi yasiokuwa na mitume? Wala haimaanishi ya kuwa watu wasifanye ziyaratul kubur, la, ziyaratul kubur ibada, kuzuru makaburi ni ibada, kwa sababu mwenyewe kasema Mtume, kuntu nahaitukum an ziyaratul kubur fazuruha, nilikuwa nikiwakataza kufanya ziara ya makaburi, sasa fanyeni ziara. Kwa riwaya nyingine akasema, fanyeni ziara, fa innaha tudhakkirukum al-akhira, kidola kuyafanyia ziara hayo makaburi inawakumbusha nini? Akhira. Kwa hivyo tayari mwenyewe kaamrisha, na mwenyewe alikuwa ni kazi yake kwenda kufanya ziara, kama alivyokuwa akieleza Bi Aisha, asema kila usiku ulokuwa ni wangu Mtume kuja kulala kwangu, alikuwa hutoka kwenda kufanya ziara kwa wale makaburi ya rahimu. So sehemu ilikuwa karibu, kwa hivyo alikuwa akifanya kinyume na sisi, lao utaonekana
siku mkwenda fanya ziara, basi vile watu watakakutangaza fulani ni mwanga, ni jana tumemwona makaburini usiku, na ole wako umevaa nguo nyeupe. Hapo ndio utasema tumemwona na mafuta ama tumemwona na sanda, ili tu ile ovu na kutastaajabiwa kweli, kwa sababu hatuna tabia hiyo. Na ule uzoefu wa kila saa kwenda kufanya ziara tumkuburi hatuna, ndio tutastaajabiwa. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akilifanya hilo, basi tufanyeni alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala kumzuru Mtume hakufanani na kumzuru mwengine yoyote. Hili pia liwe katika akili zetu, kama wanavyoeleza wanavyoni, kwa kuwa yusannu ziyaratu kabrihi sallallahu alayhi wasallam, kunasuniwa kuzuriwa kaburi lake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tena wa baada ya kufanya ziara kwake, wassalatu alayhi, na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wassalamu ala sahibihi, na kuwatolea salamu wenzake wawili, marafiki zake wawili walozikwa pale alipozikwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika chumba kile, Abu Bakri na nani na Umar. Pia wakapendekeza wakasema kuwa wala hakuna kukosea adabu, lazima ukenda uende kwa adabu, na sauti iwe ni sauti ya chini, sio kwenda kupiga makelele na fujo kwa sababu ati wewe umefika kaburini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yajuzu rafu al-aswat inda kabrihi, wala haipaswi kuinua sauti na makelele kaburini mwake. Li'annahu muhtaramun hayyan wa mayyita, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aheshimiwa alipokuwa hai ulimwenguni, na baada ya kufa kwake heshima ni ile ile. Tumeambiwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi sallallahu alayhi wasallam. Wakapendekeza wanavyoni, mtu endapo kuifanya hii ziara, basi aweza kusema as-salatu wassalamu alayka ya rasulullah, au akasema assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya ni baadhi ya maneno waliopendekeza. Wengine wakapendekeza kusema katika wanavyoni wakisema kwamba kul allahumma atihi alwasila walfadila wab'athhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta, kwa sababu hii dua tunaiomba tunaposikia adhana. Wanavyoni baadhi yao wakapendekeza kusema maneno kama haya. Hivi ndivyo inavyohitajika kufanyiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, si jinginelo, wala kufananisha ziara yake na kumzuru mtu yoyote. Nasema hivi kwa sababu watu wamevuka mipaka katika kusifu watu wema au kutaka kuonyesha kwamba wao wampenda sana Mtume, huja wakamkosea katika maneno yake. Ndipo wengine, hii ni kauli niliyosikia kwa mashikio yangu, mmoja katika sherehe hizi zilizoko katika siku hizi, sherehe za Maulidi, angalia haya maneno. Na ninakumbuka katika hutuba mbili za nyuma kidogo, ndani ya mwezi uliopita, tulizungumza mambo yanayochukiza katika akida, ya kufurisha na ambayo hayakufurishi. Mmoja namsikia akizungumza katika sherehe hizi, asema Mwenyezi Mungu huabudu, Mungu hafanyi ibada isipokuwa ibada hiyo ifanye.
ibada gani kwa Mwenyezi Mungu kumswalia mtume kumwabudu au fanye ibada. Tieni katika akili, Mungu na kufanya ibada ni kwa wapi na wapi. Ukiwa wewe wafanya ibada unaye unaye mwabudu. Ni maneno ya hatari. Watu wafikiri asemazas mbele ya hadhara, na watu wakisikia kauli kama hii kishindo moja kwa moja, Allahumma salli wa sallim alayhi. Vipi huwa watasema Mwenyezi Mungu yuabudu? Ikiwa yuabudu, yuabudu nani? Amepangalia na ameeleza Mwenyezi Mungu mwenyewe kusifu au kusema kuwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wakaeleza salatu Allahi ala nabi wa salatu malaika wa salatu al-ibada ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Haya yameelezwa mara nyingi, wala hakuna haja ya kuendelea nayo, lakini ni maneno ya hatari. Hata kama twapenda, tuangalieni tusemapo, tuwe tumekwenda sawa, tusije tukamkosea Mwenyezi Mungu au tukakufuru bila ya kujua. Hii ni moja. Pili ni kushusha mtume daraja, ambapo sisi tunajua hadhi ya mtume si hadhi ya yoyote katika viumbe. Leo imefika hadhi asimama mtu azungumza kwamba kwenda kuzuru kaburi ya sharifu fulani yatosheleza, haina haja tena ya kwenda Madina kuzuru kaburi ya mtume. Kwa kinywa kipana, bila ya kujali, bila ya kuonywa na walioko pale. Ifanane kwapi kwenda Madina na mtu kusema njoo hapa Mabrui, ikiwa wewe wataka kumzuru mtume kila saa, njoo hapa Mabrui umzuru shekhe fulani, itatosheleza ziara yako ya mtume. Haya ni maneno, na kuna hii clip imetangaa, watu wapokezana. Basi mukisikia msiatie akilini mambo mengine. Niliwahi kuambia katika maudhui zile mbili, kuna baadhi ya vitu hata haina haja sizieni akilini. Vipi wewe utaamini huku sikumshusha hafi? Hebu fikirieni, sikumshusha hafi. Ifanane vipi kaburi ya mtume na kaburi ya mtu yoyote mwingine, wali yoyote awaye? Lakini ni kawaida ilikuja kushushwa sahaba hadhi pia. Akaambiwa sahaba alifanya nini, ana wanafunzi wangapi huyo sahaba, yeye amhamwezi kame babamu? Haya ni maneno yalisemwa mashuhuri, wakatoka kwa hili baadhi ya wanavyoni wakayarudi, lakini mwaka huu limezuka hili kushushwa hadhi mtume. Kuna lengine la kushangaza halikuzungumzwa mwaka huu, lilizungumzwa nyuma kidogo, ya kuwa mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda kufanyiwa ziara kaburini mwake na shekhe fulani. Yule shekhe alipokwenda kaburini kwa mtume, akaambiwa mtume hayuko leo, hayuko kaburini mwake leo, amekwenda kumfanyia ziara shehe fulani yeye. Mtume ameondoka kaburini mwake, amekwenda kumfanyia ziara kaburi lingine shehe fulani. Huyo alikwenda akawa hakumpata mtume, mtume ametoka kaburini amekwenda huku, sikumshusha hapo mtume. Jamani, kuweni makini mnaposikia vitu vingine. Tumepewa akili za kupima, tutambue hadhi ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu asijivishe jina la sifa na huku yuwamtweza mtume sallallahu alayhi wasallam. Huwa afdalu khalqillah,
yeye ndiye mbora katika viumbe wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kukubali kuambiwa yoyote awaye, hata akawa na wafuasi wangapi, hawezi wapata wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye atajaye ulimwenguni zaidi, ndiye afuatwaye ulimwenguni zaidi, ndiye hata makafiri wenyewe walioshuhudia kwamba ndiye kiongozi nambari ya kwanza na matatizo yote yaliyoko katika ardhi kama hii, kama Mtume yuko hai, vita na nini na nini, angelikuja kuyatatua moja kwa moja, na yaweza kutatulika pia lao tutayafuata na walimwengu watafuata maneno yake Mtume na mwongozo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tusiwe na ulu tukamshusha Mtume hawa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atupe masikio ya kusikia, atupe macho ya kuona, atupe na fahamu za kufahamu, tuweze kumweka Mtume katika cheo chake, tuweze kumhifadhi Mtume vile alivyomhifadhi Mwenyezi Mungu, tuweze kumsifu Mtume vile alivyomsifu Mwenyezi Mungu na Mtume wake na masahaba wake. Barakallahu li wa lakum al-Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum li ayatin dhikr hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.